Mabibi na mabwana, leo tupo kwenye uzinduzi wa biashara mpya ya Rayvanny. Kijana mwenzetu ameamua kufungua biashara ya genge, kwa hiyo tuko hapa kumsupport pia tujifunze mawili matatu kutoka kwake. Rayvanny, hebu ongea chochote kwanza kwa Watanzania kabla sijaanza kukuhoji. Nguvu ya kusema sina. Hana hata nguvu ya kusema, yuko excited na kuzindua biashara yake mpya. Rayvanny, mawazo ya kufungua biashara ya genge uliyapata lini? Zamani. Sawa sawa, hongera sana. Na umeinvesti pesa ngapi kwenye hili genge? Laki tano kwenye genge. Laki tano. Jamani, makofi na vigeregere kwa kijana mwenzetu. Ni vijana wachache sana wenye uthubutu wa kufanya biashara kubwa kama hizi. Rayvanny, nataka kujua gharama zote na mtaji mpaka kusimama kwa hili genge, ilikuwa ni juu ya nani? Gharama zote juu yangu mimi. Sawa sawa, jamani, makofi na vigeregere kwa kijana mwenzetu. Wengi wanaweza kufikiri labda mtaji wa hii biashara utakuwa umesaidiwa na Diamond. Wakati mwenyewe umejichanga. Kabisa. Kwa hiyo Rayvanny, ni vitu gani vinapatikana kwenye hili genge lako? Michi cha milenda. Sawa sawa, kingine? Vitungu, mboga za majani. Sawa sawa, kingine? Temele, kisambu cha nazi njegele. Sawa sawa, kingine? Sambusa, kachori, pamia. Kingine? Mchicha, mtori, pamia. Kingine? Magadi gadi, mboga mboga choroko. Sawa sawa, mabibi na mabwana, kama mnavyoona gengeni kwa Rayvanny ni mwendo wa mboga mboga. Mboga ziko sita, Ni zaidi ya mboga sita. Sidhani kama kuna mboga inakosekana hapa. Japo Rayvanny, nimeona genge lako limebezi sana kwenye mboga mboga. Hamjafikiria labda kuanza kuuza samaki baadaye mkipata pesa? Ukipata pesa ni sangara. Sawa sawa. Na pia nimeona kuna kochi moja pale. Nikauliza ni kwa ajili ya nini? Nikaambiwa ni kwa ajili ya Paula kupumzika akiwa akichoka kuchuma mboga. Sawa sawa. Na nimependa pia mnavyogawana majukumu, kwamba yeye anaenda kuchuma mboga, wewe unabaki hapa gengeni. Nimependa hiyo. Lakini pia nimeona kuna jiko moja refu pale. Lile ni special kwa ajili ya nini? Ndizi za kuchoma. Sawa sawa. Kwa hiyo mabibi na mabwana, kumbe mbali na mboga mboga, pia kwenye genge la Rayvanny wanapika na kuuza chakula. Je, mnauza chakula gani na chakula gani? Pilau lau, nipe supu tena. Sawa sawa. Sasa hapo kwenye pilau, mabibi na mabwana, itabidi nifanye jaribio la kupika hapa hapa. Ama unapika basi nije kupakua. Haina shida, mpatie kabisa kameramani wangu milioni moja, aende akachukue nyama chap chap. Nyama tu. Nikupe milioni kwani unapika genge? Hapana, lakini kumbuka hii interview inaenda kuonekana kwenye TV. Kwa lazima hili jambo tulifanye kwa ukubwa. Pia naomba mchele uwe mwingi. Nataka mchele tani sita. Ikiwezekana bosi wangu. Kwani unafuturisha? Hapana, nataka tu tufanye kitu ambacho kiko bora. Alafu chakula kinapatikana muda gani na muda gani, ili wateja wasije kufika muda ambao sio? Asubuhi, mchana mpaka jioni. Sawa. Lakini pia mbali na hiyo, wenzio wengi ambao huwa wanapika chakula, nimeona kama wakina shishi, huwa unakuta wanapata tenda za makampuni za kupeleka chakula. Wewe vipi? Sina tenda. Sawa sawa, nafikiri ni jambo la kulifanyia kazi. Mabibi na mabwana, pia kuna watu wengi mashuhuri waliokuja kumsupport Rayvanny katika uzinduzi wa genge lake. Naomba tuwasikilize pia. Mboso, habari yako? Nipo salama, tausijali. Sawa. Naona pia umefika hapa kusupport uzinduzi wa biashara ya kijana mwenzio. Wewe unaionaje hii? Anastahili sifa. Sawa sawa. Mabibi na mabwana, pia tunaye Shilole ambaye ni mjasiriamali mkubwa sana hapa nchini, lakini pia amewahi kufanya hii biashara ya genge. Dada, unaweza kushare experience kidogo na sisi kuhusu biashara ya genge? Biashara ya genge kanipatia kiwanja. Sawa sawa. Mabibi na mabwana, huyu naye alianza na biashara ya genge. Sasa na shishi food. Kifupi life is good. Safi kabisa, hongera sana. Rayvanny, una neno lolote labda kwa watu wanaokuzunguka? Heshima kwa watabiri walosema nitafeli. Sawa sawa, na leo hii wanashuhudia mafanikio yako. Sasa ili mimi niweze pia kufanya kazi kwa ukaribu na wewe, inabidi nijishughulishe na nini labda? Weka pande tembele. Sawa sawa. Konde boy, una lolote la kumwambia Rayvanny? Yanafurahisha ufanyayo. Yepi. Aya ya kuanzisha biashara ya genge. Rayvanny, acha sasa mawe ya nini wewe?